della mia gran maniglia, quello che c'è. Mchungaji ameshindwa kuongea kwa sababu ya uchungu mwingi ambao ulikuwa unaendelea ndani, na katika hali nyingi ambazo madhara na ubaya ambao umempata mtoto wake kwa unazidi kuongelewa na kutajwa kwa namna nyingi za kukumbushia maumivu yale ambayo alikuwa amepitia. Na ndio tumetoka mahakamani na hakimu amemhukumu kumwachia huru mshtakiwa ambaye kwa mshtakiwa na jamhuri, na sijajua kama ataweza kuongea kwa sababu hali yake uchungu imekuwa ni katika kiwango cha juu sana. Tunateseka sana ya polisi na kama, lakini tunashukuru kwa kwamba kama ameona hata ana hatia katika yale aliyoweza kuyaongea. Ninashukuru Mungu sana sana, ingawa tumepoteza kiume, na naamini Mungu atazidi kutufia nguvu kuongea haki na yale ambayo tutakuwa tuongea tutaongea. Ila tunashukuru mahakama kwa kuwa tumeamua kumwachia pasta kwa haki kabisa, na ni mara ya kwanza yetu kuamini kwamba mahakama inatenda haki. Tumeaminishwa kwamba kweli haki ipo kwa maamuzi yaliyofanyika, na hatutakaa kimya kuongea yale ambayo walitupasa tuongee, na tunashukuru kwa watu wote ambao mlikuwa mnatuombea na kanisa la Mungu kuungana pamoja na sisi, pamoja na taabu zote ambazo tumepitia na changamoto zote ambazo tumepitia, lakini bado mko pamoja nasi na watu wa Mungu ambao mmeweza kuomba pamoja nasi. Tunashukuru Mungu amejibu yale maombi ambayo tulikuwa tunayaomba na mlikuwa mnayaomba. Sio na maneno mengi, ila yeah, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo na kwa sababu ya namna zote ambazo Mungu ametuwezesha nazo. Tunamshukuru Mungu kwa tumekuja kushuhudia hukumu ya mzee wetu Mbarikiwa Kisire na kesi ya mauaji ya ndugu yetu Wokovu Mbarikiwa. Tunashukuru kwa sababu ya haki iliyotendeka, japo ni katika namna ambazo tumeshaunguza nauli nyingi, gharama nyingi, maumivu ya kila namna ya kuja na kurudi, lakini kiujumla hatuwezi kutumia neno tumeshinda, kwa sababu ndugu yetu hatunao, na tayari kama walikuwa wamejua wamefanya kitu kama hicho, hakukuwa na haja tena ya kuanza kuwa tunasumbuana mahakamani na vitu vingine vingi kama hivyo. Lakini kwa kuwa mzee wetu amemwacha kulaiani kwa kushindwa kuthibitisha hatia yake, tunamshukuru Mungu hata kwa hilo, ili tuendelee kutafuta haki ya Mungu ya milele, ili tuendelee kuita na kutafuta msaada wa Mungu ambao
kijumla ndio ambao utathibitisha au utafunua haki ya Mungu ya milele juu ya yote ambayo tunazikawa tumeendelea kuwa tunatendewa kwa namna moja au nyingine. Lakini pia ni jambo la muhimu iwe nafahamika kwamba haki itadumu milele. Na wote ambao mnakuwa mnahusika katika maamuzi kadha wa kadha wa sheria, ni vema sana mwe mnafahamu kwamba nafasi mlizonazo, mnazoweza mkawa mnazilinda au kuzitetea, ni nafasi za muda. Lakini mwisho yote, vema sana mngesimamia kwenye haki, ni vema sana mngesimamia kwenye mambo mema, kwa sababu katika Mathayo 7 mstari wa kwanza Yesu anasema msihukumu msimkahukumiwa. Hii ni kwa sababu kwa kipande kikubwa watu ambao mnakuwa mnahukumu watu wengine ni watu ambao pia maisha yenu yana namna kadha wa kadha ambayo si maisha yenye haki au yenye utu na yenye binadamu. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu sana kwa mahakama kusimama kwenye upande wa binadamu, na madamu upande ulioshtaki ulishindwa kuthibitisha na ni kweli zilikuwa zinaitwa taarifa za uongo, ila ndugu yetu tunaye tuko kwenye maumivu ya namna moja nyingine. Kwa hiyo kwa hayo sisi tunamshukuru Mungu sana sana sana. Neema Kristo Yesu zidi kuwa pamoja nanyi. Amen. Yani, leo siku ya 37 katika mahakama ya Dar hapa kwa ajili ya kusikiliza kesi mbalimbali kama kesi ambayo alishtakiwa kusambaza taarifa za uongo ambazo hazikuwa za uongo, na hata hakimu ameshahukumu kesi na kuonyesha kwamba hakuna aliyethibitisha na kwamba taarifa ya kwamba aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa kipindi hicho ndiye aliyehusika kwenye mipango mikakati ya kumwondoa mtoto wa Mbalizo wa Kisile, hakuna aliyeweza kuthibitisha ushahidi huo, na leo mahakama imemwachia huru akiwalisia. Tunampongeza sana aliyehukumu kesi mheshimiwa Chamsaudi na watu kidogo, lakini tunampongeza sana sana, sio kidogo, kwa sababu ya moyo huo na ufahamu huo aliokuwa nao wa kuweza kuyatambua hayo na hata kuhukumu kwa haki kwa sura kama hii. Basi siku ya leo hatuna mengi ya kuongea, lakini ndani ya mioyo yetu tunayo furaha kubwa, kwa sababu tulikatishwa tamaa sana juu ya mambo mengi ambayo yamekuwa yakifanyika yasiokuwa yakieleweka, lakini siku ya leo tumeweza kuondoka na msururu hapa. Kiuhalisia ni kwamba uovu hautakiwi kushamili na kuonekana kwamba ni ujanja. Watu watendao mambo maovu wanatakiwa wafichuliwe. Watu watendao mambo maovu, wanaofanya ubadhilifu, wanaofanya uuaji, wanaoiba mali za umma, au wanatakiwa wafichuliwe sana. Kwa hiyo sisi kama watu wa Mungu tutaendelea na wajibu wetu kama watu wa Mungu kufichua na kutaja uovu popote tutakapouona, kwa sababu maandiko pia yanatuagiza kwamba jambo lolote lilionalo kwa siri basi litangaze juu ya paa. Nisiwe na maneno mengi sana, na update zingine zote zinazoendelea tutazidi kuwapa siku hata siku inavyozidi kuendelea. Basi kwa hatua hii ambayo imechukua mahakama, nipende kuchukua nafasi hii kumpongeza sana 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 huyu hakimu aliyehukumu hii kesi siku ya leo, kwa sababu ya hali nyingi za pressure tulizokuwa nazo hata majina kidogo yanakuwa na yanapotea, lakini tunamshukuru Mungu sana sana sana, kwa sababu ni jambo ambalo tulikuwa tujalitarajia. Tulijua watu wote ambao wanakaa kwenye hizi nafasi ni watu waliojiuza kwa ajili ya kutenda ubaya, lakini tunapoona mtu mmoja anaweza kusimama na mtu wa haki hata kwa kuhatarisha cheo chake na nafasi yake na familia yake, basi mtu kama huyo anastahili pongezi sana. Basi neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Tabaki nawe hata kwa kugumia, tabaki nawe hata kwa kujiburuta, tabaki nawe paka mwisho wa maisha yangu, tabaki nawe nitabaki nawe. Kila nilipotaja jina la Yesu, kila kitu kilikwenda sawa, lakini awamu hii
nilitaja kwa kila namna, mambo yameniharibikia. Sauti za wanadamu za kila namna zimesema, yuko wapi sasa Yesu niye mtegemea? Neno ninalojiambia, nisipotaja Yesu sasa nitataja nini? Kwani hapo kabla majina ya uko, ya ndugu, ya magari, ya wenye vyeo nilitaja,